Kiwanja kinauzwa Kigamboni Geza Ulole. Kiwanja ni hiki, kiwanja ni corner plot square mita 898, bei milioni 58. Kiwanja chetu kinauzwa kwa bei milioni 58, kiko Geza Ulole block 15. Kama unavyoona mtaa wake, umeona mtaa wake, umeona ushuani hapo, umeona ushuani, mtaa wake ni huo. Kiwanja ni hiki, kiwanja ni corner plot, upande wa kulia tayari kule kuna fence, bei milioni 58 square mita 898. Kiwanja kina hati ya wizara Geza Ulole. Kutoka feri kuja Geza ni kilomita 16, unaingilia pale Mvumoni pale karibu na manispaa ya Kigamboni. Kwa hiyo kutoka barabara lami kuja hapa ni umbali wa kilomita 1 kuja kwenye hichi kiwanja chetu kinachouzwa, kama unavyoona mtaa wake. Umeona majirani hao? Majirani hao. Nimekuonesha majirani. Kiwanja ni hiki, siku ya mita 898. Kina hati ya wizara, bei milioni 58. Upande wa kulia tayari kina fence. Umeona? Fence hiyo. Umeona huko kuna fence, majirani ni hao. Hii ni block 15, block ambayo inagombaniwa sana, iliyokuwa karibu na barabara ya lami na imejengeka kiufupi. Umeona? Umeona block 15 ilivyojengeka? Hii ndio block 15 Geza Ulole. Bei milioni 58. Kiwanja chetu ni hiki, kiwanja ni corner plot.